Nataka mrudi mimi muendelee na kuishi. Mm. Sasa unaona hata usemi msichana mwenyewe yako wapi? Unataka kutuambia na uwezi ambia dadu ukamwambia. Sasa wewe msichana unaulizana na yeye nini na wewe ndio bibi. Na keni kwa nyumba venye umetoka umewaza. Sasa huyo mwingine ni side chick. Si umesema huyo afai. Huyo mwingine ni kupotezeana tu muda. Mama anapoteza kijana yake. Nampoteza nani? Unampoteza. Kama umeshamtafutia pipi, nawabembeleza hii maneno tumalize, amtaki mnaendelea kukuleta. Hakuna acha cha kupembeleza, kama umeamua. Hata nyinyi kaeni, mnaweza kaa. Ni nini mnaniringia nayo? Mbembeleza msichana wangu hapa muende kuua. Wanawake ni wengi. Yes, enda chukua pale, ambia kijana aka aenda atafute mali alipie huyo mwingine. Mwambie aenda atafute mali. Atao huyo mwingine. Si ati upembeleze ndiye akuje msichana wangu amrudishe kazi ama amtafutie kazi. Na yeye anda achitume pale hivyo atafute pesa anda alipie huyu mwingine mali. Hello hello guys manze, welcome to Msafirisho guys. Kama kawaida mnajua kinyo tunafa, mnajua kinyo tunafanya guys manze. So guys, mama ya Kenny alisema tuite Lillian na ni kama kuna kitu ame change mind manze. Sasa najiunda pia mbona hawakuja na Kenny, but sasa ni sawa, tunataka tumusikize tusikie Kenny anasema. Ndiyo tuone venye mambo itakuwa manzi. So Lillian niko aje? Niko poa. Uko poa? Lillian. Ulipeleka dadi uka, alikuwa amechoka nini akakuwa sawa? Dadi yako sawa. Mm. Mm. Anakupikia chakula vizuri nini hapo? Ah, nilifurahia. Si unajua watoto lazima wafunzwe vile wanapika chakula. Niliona hajasahau vile. Vile alifunzwa na mamake. Haya sawa. So ulikuwa unasema unataka kuongea na Lillian? Na si amefika kwa hapa hivi, so if you have something, hebu sasa ongea tukusikize. Lillian. Yo, sasa. Kwa sana. Bari ya mtoi, niko salama. Sasa nilikuwa naonelea tuache mambo mingi, murudiane na Ken, muendelee kuishi juu nimeona hakuna mahali tunaelekea. So unataka warudiane? Ya sasa nilikuwa naona warudiane. Ndiyo hiyo mambo ya mali, hiyo story iishe. Iishe juu Lillian mwenyewe aliniambia ng'ombe zilikufa. Nimeongea na baba yake amesema mali haiwezi rudishwa. Sasa nilikuwa naona tumalize hii maneno mara moja. Lillian arudiane na Ken. Na kuna kitu sikuelewa vizuri. Ulisema ng'ombe zilipeanwa? Eti ng'ombe ngapi? 50? Ilikuwa hasira. Ng'ombe ni ngapi zilipeana? Kusema tu kweli, ni ngapi zilipeana? Ng'ombe ni ngapi walileta? Waniletea ng'ombe 3. Na mbuzi ngapi? Na mbuzi 3. Alafu na 100,000. So ulikuwa unasema zile 1,500, I don't know. So ilikuwa uongo? Si uongo, ni hasira. Oh, ni hasira. Ilipanda. Sasa umerudi chini. Sahi niko chini. So reason ya kusema wao warudiane pamoja ni gani hasa, asua kabisa ni gani? Nimeona hata nikiitisha hiyo mali sitarudishiwa. Wamekataa kabisa. So nikaona tuongeleshe hawa watoto warudiane waendelee na kuishi. Juu nayo maisha pia imekuwa ngumu. Kijana yangu ana kazi. Aendelee tu kuishi na Lillian walee mtoto. So ama ulichange mind ukaona juu kijana yako hana kazi, ukaona acha ruhiane na huyu at least iendelee kukaa huko, ama unataka huyu amrudishe kazi? Nataka amrudishe kazi. Ndio waendelee sasa kulea mtoto pamoja. Ama ni venye maisha imekuwa ngumu sasa umeona acha warudiane? Bado maisha ni ngumu. Maisha so, ni hiyo ndio reason ya kufanya huyu warudiane na Ken. Hivyo ndio unataka aje? Si unataka warudiane ndio amtafutie kazi? Juu maisha imekuwa ngumu pia. Mi nataka warudiane. Ndio Lillian amrudishe kazi waendelee kuishi. Aya, so waje tusikie Lillian. Unajua kitu moja, mamwana, sijui ni yeye amechanganyikiwa ama mimi ndo anataka nichanganyikiwe. Juu mam aliambia dad eti ametafutia Kenny bibi mwingine. Bibi mwenye si mzee, bibi mwenye yako na sura, bibi mwenye yako na adabu. Sasa hivi mamu akisema eti anataka nirudiane na Ken tulee mtoto. Bado mtoto nilikuwa nalea kama sina Ken. Nilikuwa nalea huyo mtoto pia hata nikiwa peke yangu. So hivi venye mamu anasema eti turudiane na Ken, hiyo haiwezekani.
juu sasa tutarudiana na Kenya aje. Mimi nakaa na yeye namtafutia kazi, ananifanyia vitu mbaya, ananiomba msamaha, tunarudiana kidogo kidogo, ndo huyo tena ameenda. Kidogo kidogo ndo turudiane tena, hiyo nayo I make sense. I make sense. Na bado unasikia mamu anasema amemtafutia msichana mwingine, na turudi turudiane na Keni mwenyewe, alafu aniletee huyo msichana mwingine mwenye alioa. Tarudi niende wapi? Mimi sitaki kukaa kama nimechanganyikiwa. Msimamo wangu ni mmoja tu. Mimi kama Keni ana msimamo, mimi niko na msimamo wangu. So mimi sitaki kuyumba yumba. So sasa hivi ushapata mtu? Mimi sina mtu, hakuna mtu nimepata. Sina mtu nimepata. Ila tu mimi sitaki mamu anichanganyishe. Na babako wewe unaona aje? Venye mama amesema, mama yake. Hata mimi ningependa hivyo warudiane. Lakini sasa mwenye tunaongeleshea ako wapi? Huyu Kenya ako wapi? Sasa mama ndiye anataka kuoa huyu sasa. Ama mama anataka Kenya ako wapi? Msimamo wangu ni ule ule. Yes, msichana wangu arudi pale na mali zirudishi. Mbona ukuja na Ken? Mimi ndio nimekuja kuongea kwa niaba ya Ken. Hebu niulize mamu swali. Mamu, ni kweli unataka kuongea kwa niaba ya Ken? Sasa na huku unataka kuongea kwa niaba ya Ken na Ken aseme labda hataki bibi. Juwe mwenye chenye kiko kwa roho yake wala kwa akili yake uwezi jua na uwezi elewa. Ukisema unataka kuongelelea Keni ama uongee kwa niaba ya Keni na Keni mwenyewe labda aseme hataki bibi, uwezi kuwa wewe ndo unamuongelelea juu si wewe unaoa. Keni ndo anaoa mamu, si wewe. Kweli si mimi, lakini tuliongea na Keni tukamaliza kila kitu. Tungependa pia tukiwa na dad, Keni akuja hapa aongee. Sio pia mimi nataka kurudia Keni, lakini Keni anafaa kuwa kwa hapa. Sijui ni kwa nini amejificha. Kila mtu na mzazi wake. Amemwambia sikuje, mimi sielewi. Keni anafaa kuwa kwa hapa. Sijamwambia. So wewe ndio unamuongelelea? Tuliongea na yeye kila kitu tukamaliza. Sasa ikabaki kazi sasa ni yangu. Nikuje niongee na nyinyi na baba yako. Lakini mbona huyu mama ni kigeugeu? Huyu mama ni kigeugeu? Juzi hapa tuliongea na yeye. Akaniambia amepata bibi. Anataka mali irudishwe, aenda alipe. Keni akuwa akae na huyu msichana huyo pipi. Imefikiaje tena anataka kurudi? Ati anataka Lydia ni warudiane na Keni. Huyu mama ana msimamo na yeye. That's why anasema mimi staki. Hauna msimamo. Mama ana msimamo? Chuzi chuzi hapo ulisema au ulisikia vile alisema hapa? Chuzi hapa. Uongo tupu. Ati mbuzi 30 laki 5 ng'ombe 50 sichui ng'ombe 50 alafu kwa kidogo kidogo ati ilikuwa hasira. Huyu mama ni kigeugeu. Kama ana msimamo, mimi niko na msimamo na msichana wangu. Yes, so huyu na huyu msichana mwenye umesema ako bending ni nani? Msitake kumjua. Sasa unaona mamu haezi sema ukweli. Imagine kuna kitu yenye mamu ana hide. Sasa unaficha Lilian, hakuna kitu naficha. Mamu hapo nayo wewe. Mimi mamu unataka niangamie. Unataka mimi nizame tu hapa hivi katikati. Mara nani Kenya ako na bibi mwingine. Mimi niko huku niko na mtoto. Mimi nasema niko na bwana, kumbe mimi ndo nimechanganyikiwa. Mamu wewe unataka tu ni yumba yumba hapa. Wewe ndio ulipelekewa mahali. Hata akikuwa na mwingine, huyo mwingine ni wa kuharibu tu mamu muda. Wewe ndio bibi wangu. Uliambia dad unataka mahali irudishwe. Unataka ulipie yule msichana huyo mwingine. Sasa ndo akuwe bibi yake, akuje watulie na yeye. Sasa mimi hapo natokezea wapi? Mimi sitaki ni yumba. Mimi imagine unataka ni potelee hapo katikati. Mimi sitaki kuzama. Sitaki upotelee mahali popote. Nataka mrudi mimi muendelee na kuishi. Sasa unaona hata usemi msichana mwenyewe yako wapi? Sitaki kutuambia na uwezi ambia dadu ukamwambia. Sasa wewe msichana unaulizana na yeye wa nini? Na wewe ndio bibi. Na Keni kwa nyumba venye umetoka umewaacha. Sasa huyo mwingine ni side chick. Si umesema huyo afanye. Huyo mwingine ni kupotezeana tu muda. Mama anapoteza kijana yake. Nampoteza nani? Unampoteza. Kama umeshamtafutia pipi, arafu hii maneno iishe, amtaki mwanangu arudi. Na mabembeleza hii maneno tumalize, amtaki mnaendelea kukua. Hakuna hata cha kupembeleza, kama umeamua amua. Hata nyinyi kaeni, mnaweza kaa. Ni nini mnaniringia nayo? Mabembeleza mwanangu hapa muende kuua. Wanawake ni wengi. Yes, enda uchukua pale, ambia kijana aka enda atafute mali alipie huyo mwingine. Mwambie enda atafute mali. Ataoa huyo mwingine.
si ati upembeleze ndiye akuje msichanangu amrudishe kazi ama mtafutie kazi na yeye anda achitume pale hivi atafute pesa anda alibie huyu mwingine mali. Msichana wako kijana wangu hata maliza hata siku bila bibi. Mko naye hapa. Anda mtafutie. Sasa na basi kama unamtafutia msichana mwingine ambaye unataka awe akupe mali basi ulipie huyo mwingine. Si niliwapelekea kwani ningewaachia na wamekataa. Nilikuwa nataka wanipe ninunue huyu mwingine. Sasa imeshindikana. So wewe enda utafutie Ken bibi mwingine. Na watafute mali, atafute mali. Huyo aenda alipe huko. Mimi sina mali ya kurudisha. Sasa umesikia venye imekuwa? Msamaha nimesikia. Wamekataa msamaha, wacha wakae. Wacha wakae. Ken lazima atakaa na bibi. Haezi kufa bila bibi. Na si umesema kuna mwingine umemtafutia side chick? Ndio wako. Kuna mwingine. Unaona? Ndio maana unasikia nikisema mama anataka ni yumba yumbe hapa hivi katikati. Unasikia vizuri akisema? Nilikuwa nataka kurudiane Lilian na mumekataa na baba yako. Na mbona si unatuambia tu hapa hivi ukweli Ken ako na msichana mwingine? Unasema already ushatafuta. So mimi unataka niangamie katikati, imagine nayo hiyo siwezi. Hata tayari mumeagiria kwamba ni mali unataka irudi, uende ulipe. Arafu akuje? Ndio. Arafu mkae mnirudishie, mnirudishie niende ninunue huyo mwingine. Hata msichana wangu ako na msimamo. Yes. Acha hiyo msimamo imoe basi. Olewa na hiyo msimamo. So umesikia venye kumeenda? Msamaha iwezi? Mama sasa si lazima nioleke na nioleke na mtu mwenye ajielewi. Mtu mwenye hata pia we mam venye dada amesema mimi naweza sema unaangamiza Ken. Juu sasa unasema umemtafutia msichana. Mara unataka urudi kwangu uniongeleshe mimi nirudie Ken. So msimamo wako na Ken pia haiko stable. Ulikuwa bibi wa Ken na kukataa Ken unapea Ken nafasi ya kuangamia katikati. Hiyo itakuwa mamu, hiyo itakuwa ni ngumu. So wewe hautawahi rudia Ken kwa maisha yako. Sasa siwezi. Siwezi zikeni yako na bibi. Unasikia mama akisema Ken yako na bibi. Ashamtafutia. So hivyo venye ashamtafutia anakuja aongeleshe dad ampee mali aende alipie huyo msichana mwingine. Unasikia mama anasema hivyo mimi. So mimi siwezi rudia Ken. Mimi sitaki kuchanganyikiwa. Sitaki nichanganyikiwe. Sasa umesikia venye kumeenda na sasa itabidi sasa uende utafutie Ken job afanye. Mwende mulipe mahali ya huyo msichana mwingine. Sio, sorry, umemaliza? Bado haijaisha. Haijaisha aje na imeisha. Kwa nini unataka imeisha aje na wajanirudishia mali? Mali sasa sio hiyo, iwezekani? Imagine. Iwezekani? Nani alisema iwezekani? Kwa nini hamna mali ya? Sasa tushindie tu kupeana. Ah, si mnaweza tafuta hiyo nyingine mulipe huko. Na hiyo yenye tuliwapea. Sasa huyu mtoto mwenye huyu ako na yeye, si ako na baba, si anafaa pia kuprovidea? Si alete tumprovide. Hajafika 18 years. Lazima afikishe 18. Kwani ndio inasema? Lazima mtoto kama atakaa na baba akuwa amefikisha 18 years. Na mtoto wangu bado ni mdogo. Na huo umri. Yes. Yeah. Sasa iko hivyo. Na before hii mambo yote ifanyike, mlikuwa mnaongeanga na Lilian? Mlikuwa ni good terms na yeye? Yaani na mama ya Ken, mlikuwa mnaongeanga hata kwa simu? Huyu mama tuliongea naye mara mbili. Fire hii shida ilianza kutokelezea. So kutoka nyuma mko mnaongea? Fire walilipa mali kutoka hapo kila mtu akaenda exile. Yes. Mbona unafanya hivyo? Kwani ni sisi tulikuwa tumeoana? Bali si unaweza ongelesha msichana nini mzazi wa nini? Mali kijana yako ameoa? Hapana. Haifai hivyo. Mimi nakuanga very busy. Uko very busy? I'm very busy. Hata mama Lilian alijaribu kumtafuta. Unajua watu husaidiana. Hii ni familia moja. Alijaribu kumtafuta. Mbona nyinyi amunge nitafuta? Akufanya. Si umesikia? Mama Ken, mama Lilian alijaribu kutafuta wewe. Upatikani? Mtasaidiana aje kama mko hivyo amuelewani kwa familia? Unaona? Sababu mzee, unajua mama baba Ken hayuko. Si ndio? Asimama ndio yako. Sasa mimi unajua singechukua simu nianze kuropoka maneno. Nianze kuambia mama Ken, mama Ken. Lazima mama Lilian, mama kwa wamama, waongee kwanza maneno yao before mimi niingie ndani. Yes. Lakini sasa yeye apatikani. Sasa umeona pia wewe uko na makosa. Hapo hakuna makosa. Kama ungepatikana, kama ungepatikana hii maneno ingekuwa imeisha kitambo. Unajua wamama wanajua vile wanakoroga maneno yao. Haraka haraka inaisha.
Sasa kama uko hivyo na Ken ukimtafutia bibi mwingine wazazi wake, si pia wao utaelewana na wao? Kwa nini tusielewane? Kama sasa huyu waongee na mama ya Lili yani? Tutaelewana. Sioni chenye inaweza fanya tusielewane. Uone kinyo inaweza fanya msielewane? Hapana. Tutaelewana. Yeah, so mimi sina lingine la kusema. Yeah. So, before umalizie. Hii kitu hapa saa zingine ni kushinda kuwestia dad time yake. Unajua dad anakuanga ametoka mbali, ameacha biashara zake. Kuna zile biashara ziko na wafanyikazi na kuna ile yake yeye mwenyewe anajifanyia. So unaona amefunga kazi, ametafutwa, amekuja kwa hii kikao. Na unaona yani ni kama like dad anachezewa juu. Unasikia kijana ametafutiwa bibi mwingine. Si umesikia mamu amesema mwenyewe? Kijana ametafutiwa bibi mwingine. So kwa nini dadi aharibiwe wakati bure hapa? Ni kwa nini dadi anaharibiwa wakati? Si alikuwa anakuja tusuluhishe. Msuluhishe nini na ushatafutia Keni bibi mwingine? Mimi nilikuwa nataka murudiane na mumekata. Hiyo story imeisha. Mama huko unataka tuisha hivyo. That's all. Hivyo. Wewe ulikuwa unataka mahali. Uende tu kalipie huyo msichana mwingine, acha kutudanganya. Ni kama unatudanganya juu pointi yenye uliongea ya kwanza, ulisema mimi nataka mahali yangu nirudishiwe. Au kuanzia na neno eti nataka Lilian arudiane na Ken. Au kusema hivyo. Ulisema unataka mahali yako urudishiwe. Hiyo imekuja after mmekataa kunirudishia. Mumesema hakuna na hakuna na hakuna. Sasa tufanye hivi. Si mmesema hakuna kurudishana mali na wewe uwezi rudia na Ken. Sasa tufanye hivi. Wewe enda mkae na Ken maisha yenu, na pia Lilian aenda kae maisha yake na wazazi wake. Iishe tu hivyo. Nisisikie tena stories zingine zime happen. It's a deal. It's not a deal. It's a deal. Tumemaliza. Simeleta mpaka baba ya Lilian hapa hivi muongee mkaweza kusikizana. Hii story haiwezi isha tu hivyo. Mali nayo haiwezi rudi. Hapo ni impossible hata venye mimi naona. Sasa mimi nichomeke tu hivyo. Sasa utachomeka aje na huyu akona mtoto nini? Akona mjukuu? Sasa kukua na mjukuu ndio inamaanisha nisipewe mali. A, mimi hiyo story nimemaliza. Ile kitu ningependa kusema ni hii. Sababu sitaki kutoka hapa Nairobi kama hatujapata jibu. Nataka huyu mama aenda akae na kijana yake Ken. Kesho wanipatie chipu la mwisho. Sababu sitaki nitoke hapa nielekee nyumbani, niaje msichana wangu akiteseka hapa. Mara huu amekimbisiwa maaskari. Mara huu ndio huyu sijui nyumba imefungwa. Sijui yoo nini, msichana wangu akae na stress. Nataka kesho wakuje na kijana yake hapa wanipatie chipu la mwisho. Ndio niende nyumbani. Hata nyinyi mko na shida mingi sana. Mnaweza kaa na hiyo mahali. Mimi sina shida. Kaeni. Si mmekataa, si mmesema hakuna, kaeni nayo. Nimewaachia. Hiyo nayo sasa nimewaachia. Mimi sina shida. Kaeni. Sina shida. Wakati ulikuja pale kwangu nyumbani, uliona ng'ombe mkule hizo mbuzi? Eh? Uliona ng'ombe silikuwa pale? Sima tutasonga mbele. Uliona ng'ombe silikuwa pale? Sikuona. Hukuona, ulikuwa umefunga macho, si ndio? Wangu ndio mlikuwa mnangojea. Eh. Okay, sawa. Sitaki tupishane na yeye sana. Sawa. Nyinyi chukueni mtoto wenu, mbuzi zangu kwendeni mkule. Nimewaachia. Si hivyo, msiachane hivyo kwa ubaya. Wewe enda kwa upole. Hapana, hatuwezi achana kwa uzuri na wanakatalia. Ni hivyo. Yangu ndio inafanya kazi. Kesho wapatikane hapa wote wawili. Si nilikuja hapo kusuluhisha maneno? Yeye na kijana wake wapatikane hapa kesho. Msichana wangu kesho usiende kazi. Sawa? Kesho nataka tumalize hii maneno hapa. Sawa. Ndio kila mtu akae na amani. Ama tutafanya hivi, kama saizi pia anaweza mpata, tunaweza pata Ken akuje hapa hivi mumalize hiyo story. Alimwacha wapi? Alimwacha wapi? Ilikuwa mkuja na yeye, but sasa job hayuko. Alienda kubahangaisha. Atashinda kwa nyumba kama mwanamke. Na huyo bibi yake, huyu bibi amemtafutia. Kesho wapatikane hapa. Tumalize hiyo maneno. But kwanza waje nijaribu kumtafuta kama atakuwa akuje juu mko hapa nyinyi wote mumalize hiyo story. Sitaki muende tena kesho mwingine akose. Ni sawa. Si ndio? Nimechoka sana. Tangu asubuhi nimesunguka. Nimechoka sana. Mtafute. Kama atapatikana within 20 minutes, kama atapatikana inaenda kupumzika. Aya, so guys, msikie venye kumeenda mazi. So waje nitafute Ken akuja hapa hivi, kila mtu akae mbele ya mzazi wake na waongee. So solution ipatikane, kila mtu anakaa maisha yake. Hivyo manzi. So make sure umesubscribe, like, comment and share the video guys manzi, alafu tuone itakuwaje bana. Yeah manzi.